katika vitu vya kuzingatia zaidi kwenye maisha ni kuhifadhi kumbukumbu ambazo mnakuwa mmeachiwa na mzee. Unajua ndio maana mimi nilihifadhi kumbukumbu hizi katika eneo hili hapa. Na lakini nikijaribu kuangalia na kutathmini, umeona mbuyu? Ndio. Huu ndio ulikuwa ramani yangu ambayo nilisema kabisa hata ikitokea imekuwa ni miaka mingapi imepita, nije nifanyeje? Nije nikumbuke. Una hakika ndio maeneo haya? Ndio maana nilikalili sana huu mbuyu. Sababu kipindi kile ulikuwa hujakuwa hivi, lakini ulikuwa ni mkubwa kiasi, ila niliweka size yani ya ule mbuyu katikat. Kwa hiyo yani hapa kumbuka kulikuwa kuna kimti maeneo haya. Ila sasa hivi sidhani kama kitakuwepo kutokana na watu tulivolima huko. Ila nadhani itakuwa ni huko sisi. Ndio mama. Mama eneo. Nadhani itakuwa ni maeneo haya haya. Una uhakika kaka ni sehemu ndio hii? Dogo wangu, mimi ndo niliyeweka. Alafu mimi ndo niliyehifadhi. Ndio maana nikakwambia kabisa mara ya kwanza. Usawa ule mbuyu. Kwa sidhani kama kumbukumbu yangu itakuwa imepotea kiasi hicho. Hem, ngoja. Sasa. Ni pagumu. Pagumu kaka. Bora nimeandikia nilipokuwa nafikia. Palikuwa kidogo kamilo. Simsimu ulikuwa wa mvua. Mbona? Nilikwambia mimi si kweli nakukubali hapo hivi. Ah! Mdogo wangu, kile kitu ambacho siwezi kukisahau. Ni hizi kitabu cha alichonipa baba. Nianza kuchoka kabisa kaka yangu hapo. Nini? Vipi? Shika basi kaza. Hamisi, sikufichi ndugu yangu. Yaani kwa kile kilichotokea kwa shamba. Ah, mimi naogopa sana. Kinatisha.
na shida gani? Kwa nini mnakimbia huku mnapiga kelele? So sisi ni sawa. Hapa hapa inabidi wewe ndio uende ukachukue huo mzigo. Sio lazima tuongozane wote. Sawa. Kodogo ndo kama nilivyokuambia hapa inabidi uende wewe. Sawa. Kwa sababu haina ulazima sisi kwenda wote. Ukienda wewe mwenyewe unapewa tu mzigo unakuja nao. Poa. Sawa. Lakini kaka. Yeah. Hivi unaelewa kitu kinachoendelea? Maana mimi nachanganyikiwa hata sielewi yani. Hebu sikia wewe achana nayo. Wewe mshika funguo. Mmenifuata nyinyi wenyewe, mmenifukua. Kwa hiyo nyinyi ni wangu, lazima ni waue. We vipi? Kuna nini? Wadogo vipi? Hamna kitu. Hamna kitu ya nyoko, wewe mdogo ushanga kuchanganyikiwa wewe. Nishushia hapa hapo blaza. Eneo kwa vipi mimi ndo naposhukia hapa hapa? Baba bana. Mimi hapa ndo naposhukia hapa. Eneo hili si sahihi. Sasa mzee acha shobo naye sasa mimi ndo naposhukia hapa hapa. Bana utashukiaje porini? Mzee sasa mbona unanipangia mimi ndo naposhukia hapa? Sasa unanipangia mimi naposhukia? Usalama ni kwako. Eneo hili ni hatari. Bana mzee akuhusu bwana mimi ndo naposhukia. Konda naomba nishuke bwana. Sehemu hii si salama, usishuke kijana. Sio salama kwako bwana. Ah,
mzuri, mzuri, mwanamke mimi. Ondokeni zenu hapa.